Hello guys, leo ni siku nyingine. Ni siku ambayo naenda kukufundisha mbinu nzuri na kufundisha mbinu bora ambayo itakusaidia wewe kuweza kuchambua timu zako vizuri kabisa. Mbinu pekee ambayo nitakufundisha leo ni jinsi gani unaweza ukatambua mechi ambayo ina uwezo mkubwa wa kuweza kutokea timu zote kufungana. Yaani kwa wenzetu wazungu wanaita both team to score. Sasa hivi vitu kidogo bwana vina utofauti kidogo katika vitu ambavyo huwa hawa bookmakers wanaviogopa. Ni mtu anayetabiri GG, huwa wanaogopa sana kwa sababu both team to score inakuwa ina odi nzuri. Huwa wanaogopa sana. Sasa kitu ambacho pekee nataka ni kurahisishia leo ni kukupa mbinu ambayo itakurahisishia wewe kufanya uchambuzi wako kwa haraka zaidi. Utafanya uchambuzi kwa haraka na unaweza ukapata matokeo mazuri pindi ukifuata ili ambalo nitaenda kukuelekeza. Lakini pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Kama nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Twende moja kwa moja kwenye strategy yetu ambayo ni ya both team to score, yani GG, timu zote zipate goli ndani ya dakika 90. Sawa? Mimi nitakuja kwanza hapa kwenye sports kama kawaida. Nitagusa hapo. Lakini pia nitakuja eneo lililoandikwa market. Hapo nitagusa. Kisha nitakwenda kulocate eneo linaloitwa both team to score, yani GG wameweka mabano hapo. Hili eneo nita apply. Baada ya kuapply, manake timu walizonionyesha hapa zote zimewekwa kwa mfumo wa both team to score. Ni kujirahisishia kwanza wewe mwenyewe uwezo wa kuziona hizo timu zikiwa katika hali hiyo, kisha uzifanyie uchambuzi vile ambavyo unapenda wewe. Hicho ni kitu cha muhimu sana cha kukurahisishia. Sasa baada ya hapa, kitu gani kifanyike? Baada ya hapa, mimi na score hapa ili niweze kukuonyesha utofauti wa hizi. Kwanza kabisa, napenda uweze kuchagua mechi ambazo za kuzifanyia uchambuzi. Sasa kuchagua mechi ambazo odi zake kati ya no na yes zimelingana. Yaani kwa nini zimelingana? Kwa sababu hata wao wenyewe hawajui kutatokea na matokeo ya aina gani, na ndio maana huwa wanaziweka zinafanana. Utofauti unakuwa ni wa numbers tu kidogo. Hiyo inakuwa ni nzuri sana. Mfano wa mechi hii hapa, umeona hizi zinalingana. Utofauti wake ni namba 3-4 za kuandika hapo. Kwanza penda sana, kama unataka kujua mechi inayotoa both team to score, penda sana kuzifanyia uchambuzi timu kama hizi. Hicho cha kwanza.
Cha pili, penda sana kufanya uchambuzi wa pande zote mbili. Hiyo sasa inaitwa ni deep analysis. Mfano kama hii umeiona hapa, mimi hii naona kwangu inafaa kufanyia uchambuzi. Sasa acha tuingie kwenye hii. Mimi hapa naona yes, ina nafasi kubwa ya kuweza kutokea. Sasa unapoona kama hizi sawa, kama hizi zimelingana hivi, maanake hata wao yani bookmakers wao kiukweli hawaelewi hii kwamba itakuwaje. Na hii kama unavyoona hii ni Brazil. Ni timu ya Brazil. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa hata wao wenyewe hawaelewi yani kwamba itatoa au haitoi. Wao hawaelewi. Sasa wewe simama sehemu namba moja. Ninaposema sehemu namba moja na maanisha yes, ndio namba moja. Namba mbili ni no, na ndio maana no imewekwa kulia, yes ipo kushoto. Kwa hiyo kushoto ndio moja, no ndio mbili ambayo ni kulia. Kwa hiyo wewe unakwenda direct kwenye no. Unakwenda direct kwenye yes ambayo ni chaguzi namba moja. Kwa hiyo hapa amekuwekea chaguzi namba moja ni yes, chaguzi namba mbili ni no. Sasa wewe penda kuchagua namba moja, kwa sababu kile kinachotamkwa cha kwanza huwa kinakuwa kina asilimia kubwa ya kuweza kutokea. Hata katika utendaji wako wa shughuli zako za kawaida, lile wazo unalolipata la kwanza ndio wazo sahihi na ndio lenye kuleta mafanikio kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata unapofanya uchambuzi, lile unaloliona la kwanza wao wameliweka ndilo lenye nafasi kubwa. Sawa? Sisemei kwamba haiwezi ikawa no, inaweza ikawa no, kwa sababu inategemea na players wameamkaje, wachezaji wameamkaje, wamepewaje motivation wakiwa kwenye vyumba vyao vya mazoezi. Inategemea na vitu kama hivyo. Lakini kitu cha msingi cha kwanza, tunasimama kwanza kwenye kanuni. Kanuni yetu, kitu cha kwanza ni bora kuliko cha pili, kwa sababu cha pili kitaleta maboresho mengi ambayo yanaweza yakasababisha kufeli. Sawa? Lakini kitu cha kwanza tayari kimesha simama, ni kimoja, kimeshaundwa tayari. Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima uweze kuvielewa, kwa sababu mimi sikufundishi tu masuala tu ya uchambuzi, pia kuna vitu na kudodosa vya ndani sana ya maisha, ili kama wewe ni muelevu unaweza ukaelewa nini na kufundisha. Sawa? Sasa mimi hapa kwa nini nimechagua hii? Kwa sababu ya utofauti wa hizi, na hii ni ya kwanza. Kwa hiyo zile unazoziona zinalingana, ukichagua ya kwanza ni nzuri zaidi. Sasa ukiingia hapa utakuta kuna vitu vya tofauti kidogo. Game hizi mara nyingi huwa kwanza zina asilimiaga kubwa sana ya kutoa sare. Nataka uelewe hicho pia. Ukiona odds zimelingana hivyo, zina asilimia kubwa ya kutoka sare. Sawa? Maana yake iwe ni 1-1, hata iwe ni 2-2, sawa. Huwa iko hivyo. Au ashinde mtu tofauti ya goli moja, yani 2-1. Huwa zinatoaga sana aina hiyo. Sasa nini ambacho unataka kuconfirm hapa? Kitu ambacho nataka kuconfirm hapa ni kwamba ni kweli wote wana uwezo wa kuscore. Ukitazama hapa goli moja 1.35 ni odi nzuri. Kwa nini nakwambia ni odi nzuri? Ni odi nzuri kwa sababu wao wanadhani hapa wameedit, lakini kumbe wamenirahisishia mimi kwamba nione goli moja uwezekano wa kupatikana 1.35 ni kubwa, lakini 1.35 ni the best kwa goli moja.
sawa, lakini huku wameweka goli mbili ya 30. Maana yake ukigawanya hapo unapata 1 ya 15 kuscore goli moja. Yaani 2 ya 30 ukigawanya kwa 2 unapata 1 ya 15. Sawa. Kwa hiyo hii 1 ya 15 kwa goli moja, manake wa nyumbani kupata goli atapata. Kazi kubwa inaweza ikawa kwa huyu wa ugenini. Lakini je, wa ugenini ana uwezo wa kuscore? Yes, ana uwezo wa kuscore kwa sababu ana 1 ya 35. Manake alichomzidi hapa ni pointi ngapi? 15. Point 15, kama sio point 15, point 10 ambazo amemzidi. Sasa point 10 haiwezi kutoa utofauti sana wa hii game. Kwa hiyo maana yake uwezekano wa kutoa GG ni mkubwa. Sizungumzii kwa asilimia kubwa kihivyo, yani 95, hapana. Nazungumzia around 75 umo. Uwezekano huo upo. Sasa kama uwezekano huo upo, maana yake ina uwezo mkubwa sana wa kutoa GG kuliko no GG. Sasa kwa nini wametuwekea vile? Wametuwekea vile kwa sababu kuna mambo yao binafsi ambao wanaelewa katika mfumo wao wa arrangement ya hizi odds, wanaelewa nini wanafanya. Mimi sipendi sasa kuingia sana deep huko kwa sababu nitatoa siri za watu nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku nitakuwa na wakati mgumu zaidi. Nitajikuta market zote zimebadilishwa mifumo, afu nitaanza tena upya. Sasa hiyo ndiyo ya kwanza, namna yetu ya uchambuzi. Acha tuangalie ambayo kuna moja inakuwa nafasi ya kwanza. Yes, ni hii hapa. Hii sasa ni kufafanulie kwa undani kidogo kwamba umeona hii kwamba hii 1 ya 80, hii 1 ya 83, tofauti ya point 3. Manake wao wameshindwa kuelewa. Sawa, hii ni Israel Liga hii. Wameshindwa kuelewa. Sio kwamba tu wameshindwa kuelewa, wanaelewa hii game, lakini kulingana na taifa ya hii timu iliko, sio watu wa mpira kihivyo, sio watu ambao wanawekeza sana kwenye mambo ya football. Yaani huwa nao wao ni wajanja sana. Yaani wajanja sana. Kwani ni watu ambao yes, wanapenda mpira, wana play, wana timu, wanaziendesha, lakini hawawekei kama ndio kipaumbele sana kama mataifa mengine. Sawa, kama mataifa mengine hawawekei sana kipaumbele. Kwa hiyo hata utathmini wa game zao au timu zao kidogo unakuwa ni mgumu, inakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo hata wao namna kuweza kupata full information kuhusiana na haya mataifa kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wanajikuta tu sasa wanaziweka hizi odds kulingana na nini, na hali ya hayo mataifa. Sawa, na wao kwa sababu wanahitaji uwekezaji huo, wanawekeza kwa staili hiyo. Sasa vitu pekee ambao vitakusaidia wewe ni lile wazo lako la kwanza. Hapa ukipata wazo lako la kwanza ni no, utatumia no. Lakini mimi nitaweka yes kama namba 1. Kama walivyoweka wao, nitaweka yes kama walivyoweka wao. Kwa sababu wao wanaweza kaweka kwa sababu ya kutaka kuvuruga wewe. Sawa. Kama walivyoweka wao. Kwa hiyo mimi nitaachana na hii iliyokuwa kamili, nitachukua hii ambayo imeongezwa na namba 3 mbele. Kwa nini imeongezwa na namba 3? Nataka nikwambie, hizi zote odds zake ziko sawa, ila hii namba 3 hii hapa imeongezwa kwa ajili ya kuweka tu utofauti basi. Yaani kuweka tu utofauti. Sasa namba walioiongeza hapa ni namba muhimu sana kwenye maisha yetu. Kwa nini nasema namba 3 ni namba muhimu? Namba 3 ni namba muhimu kwa sababu chochote hata kilichowekwa kwenye historia
kina count mara 3. Chochote hata ambacho kimewekwa kwenye historia huwa kina count mara 3. Hata ukiangalia kwa sisi wa Kristo, kwa mfano kama mimi ni Mkristo, naamini kufufuka kwa Yesu kulikuwa ndani ya siku 3. Yaani wewe ujiulize kwa nini siku 3? Na mambo mengi. Mtu anaweza kukuambia na hesabu, atahesabu mpaka 3. Yaani kuna siri gani hapa kwenye namba 3? Kwa hivi ni vitu ambavyo pia ni vigumu sana kuvielezea, lakini vina muhimu mkubwa sana juu ya maisha yetu. Na hiyo 3 ndio waliokuja kuiongeza hapa, maanake mimi sina wasiwasi kwa sababu ninaelewa nini maana ya namba 3. Sawa? Naelewa. Kwa hiyo mimi nitachukua hiyo. Kwa hiyo hata wewe ukiona hivyo, yes, unaweza kuchukua, lakini sikuhakikishii ushindi wa moja kwa moja, kwa sababu hizi ni strategy, hizi ni analysis zinafanyika. Kwa hiyo kunaweza kuna mabadiliko, maana kuna wakati mtu mwingine anajisikia vibaya kwa sababu nimemfundisha namna ya uchambuzi, yeye amefanya namna ya uchambuzi alafu amejikuta hajafanikiwa. Anaanza kuwa na hisia tofauti. Hicho unatakiwa kwanza udhibiti hisia zako. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Sawa? Kwa sababu elewa nini hichi tunachokifanya. Hii ni future. Kuizungumzia future ni kazi kubwa mno kuliko past. Past ni rahisi kuizungumzia kwa sababu ilishapita kwenye mfumo wako wa ubongo. Kwa hiyo ni kurejesha tu kumbukumbu kaizungumzia. Lakini future ni kitu ambacho hakipo. Yaani uelewe kwanza nini maana ya future. Ni kitu ambacho hakipo. Wewe unakicreate wewe upya. Yaani wewe ndo unakiandaa wewe. Ni new method unaandaa wewe. Hiyo ndo tunasema ni future. Kwa hiyo unavyo create ile future, inawezekana ikawa kama ulivyo create wewe au ikawa tofauti kidogo na vile wewe ulivyo create. Kwa hiyo huwezi kulaumu, sasa utajilaumu mwenyewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo chochote tunachokifanya tunakifanya kwa uangalifu na kwa kuwa na attention ya kwamba anything can happen. Hapa nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo kwa staili hii manake una uwezo wa kupata kitu kizuri kabisa. Kama wewe ni unapenda sana kufanya uchambuzi wa Boston to Score, basi hii ni kitu pekee ambacho ni muhimu sana wewe kuweza kukitumia. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Lakini pia kama utahitaji kuwa mmoja ya members kwenye WhatsApp group, utanitafuta kwenye 0622042809. Lakini kama wewe uko nje ya Tanzania, manake unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha. Yaani alama ya kujumlisha 255 kisha ukaendelea na 622042809. Hiyo itakuwa jambo limekwisha kabisa, hakuna kipengele. Thank you so much.